Ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri nchini Tanzania au hata Afrika Mashariki, hauwezi kutomtaja msanii Alikiba. Na tofauti kubwa ya msanii Alikiba na wasanii wengine nchini Tanzania ni kwamba mziki wa Alikiba uko tofauti kabisa, kwa sababu mashairi ya Alikiba huwa hayajirudi kabisa. Tofauti na wasanii wengine ambapo unaweza kusikia mashairi kwenye wimbo fulani na baadaye ukasikia kwenye ngoma nyingine, lakini kwa Alikiba iko tofauti. Na sasa hivi kachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Nakupenda. Hii ngoma kwangu mimi binafsi naweza nikasema huu wimbo utakaa muda mrefu, na ninamaanisha utaishi muda mrefu kwa sababu ya vionjo vilivyopo katika huo wimbo. Yani ukisikiliza beat lake vizuri, ni beat flani limetulia, halina pupa, yani halina production nyingi. Kwa hiyo mziki wake huu jamaa mara nyingi akifanya, unaweza kusikiliza leo, mwakani, baada ya miaka mitatu, lakini bado kaiona ngoma ni mpya. Na naongea hivyo kwa kuthubutu kabisa kusema unaweza kusikiliza wimbo wa Mwana ambao ulitoka muda mrefu nyuma huko, ukausikiliza sasa hivi utaona kama ni wimbo mpya na tofauti kabisa na wasanii wengine, kwa sababu ya vionjo anavyokuwa anavitumia. Sasa huu wimbo unaokwenda kwa jina la Nakupenda, huu wimbo ameufanyia South Africa, amemshirikisha DJ Sbu ambaye anafanya kazi zake huko, wanaita Bondeni kwa Madiba. Sasa hii ngoma ukisikiliza vizuri na ukaanza kuichambua taratibu, mimi kuna vitu nimevinoti kwamba huyu jamaa yawezekana hii ngoma ameifanya makusudi kabisa kwamba arudi na kinywaji chake cha Mofaya, kwa sababu kwenye hii ngoma, kwenye gari hiyo ambayo anaitumia Alikiba, imeonekana yani plate number ya hiyo gari imeonekana Mofaya, na hiyo Mofaya jinsi ilivyoandikwa ni hivyo hivyo, ni kama vile kinywaji chake ambacho alikuwa amekiblandi muda fulani, lakini baadaye kikapotea sokoni. Lakini sasa nahisi kama nataka akirudishe kinywaji chake kupitia huu wimbo, ili watu washangae, wabishane kama hivi tunavyoongea, alafu baadaye aachie kinywaji chake rasmi. Mtazamaji, hii ngoma, sasa tuende kwenye ngoma kabisa, kwamba huu wimbo wenyewe mtazamaji ni wimbo ambao umetulia fulani hivi, hauna production nyingi, na ukiangalia jinsi ilivyotengenezwa, alivyoshuti na jinsi alivyocheza humo ndani, ni kama vile anaonyesha tu hiyo jinsi anavyotumia na jinsi anavyompenda na anavyomgaramikia huyo huyo mwanamke, na ana spend naye maisha au anakula good time na huyo mtu ambaye anamkubali. Ukiangalia ametumia ndege, wametumia magari ya gharama kubwa sana, yani expensive cars. Mtazamaji, na ndani ya hiyo wimbo kuna vitu vingi yawezekana na wewe haujavitambua vizuri au haujavijua vizuri. Na hii ngoma na watu wengine ambao wanatokea nchini Tanzania wamemcrush, wamemzungumzia vibaya kwamba huu jamaa mziki hauwezi. Na nikwambie tu kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maono yake, ana maoni yake kuhusiana na kazi ambayo anaiona. Lakini kwangu mimi binafsi nikasema hii ngoma ni ngoma tamu sana, kwa sababu itakaa muda mrefu. Naongea hivyo kwa sababu ukisikiliza mara kwanza, yani inapotoka tu ukasikiliza wimbo, huwezi kuelewa, huwezi kupenda. Lakini ukisikiliza tena mara pili, mara ya tatu, utakuja kugundua kwamba kuna vitu vya tofauti na ngoma nyingine ambazo wanatoa wasanii wa Bongo. Na tofauti kubwa ambayo naizungumzia kwake huyu jamani kwamba mziki wake huyu huwa unaishi muda mrefu tofauti na wasanii wengine. Yani hii ngoma itakaa muda mrefu sana kwenye industry kwa sababu ya vionjo alivyovitumia. Nitakutolea mfano mdogo, kuna ngoma fulani ambazo akifanyaga watu wa Marekani wengi, yani akifanya leo unaona kama ni anaye akifanya leo, utakaa muda mrefu kutosikiliza au baada ya miaka miwili mitatu, lakini bado tuna kama ni ngoma mpya. Ni kwa sababu ya vitu au ladha ambazo wanazichanganya kwenye hizo nyimbo zao, yani hizo beat zao ambazo wanakuwa wanazitumia. Na kuna DJ mmoja ambaye anafanyaga vizuri sana na ngoma zake zinaishi muda mrefu. Nitakutolea mfano, kuna jamaa mmoja ambaye anafanya vizuri pia na yeye ni DJ, lakini yeye humo ndani huwa hasikiki anachokifanya, lakini anashirikisha wasanii wengi. Mfano, kuna ngoma fulani ambayo inakwenda kwa jina Particular, ambapo kuna Nasty C, lakini pia kuna Panto Ranking humo ndani, kuna DJ Maforisa, huyu jamaa anakwenda kwa jina la Major Leza, na ni mtu ambaye anafanyaga ngoma zake huwa zinaishi muda mrefu. Kama haujui, basi fuatilia vizuri kama unapenda mziki. Na hii imeonekana kabisa kwake na huyu jamaa ambaye ni DJ Sbu, ambapo ameshirikishwa kwenye hii kazi. Na kazi kubwa ya DJ, kwamba hasa huyu DJ anafanya nini? Kuna madj wengine ambapo wanafanya mixing, yani anafanya mixing katika hiyo wimbo au unarekodiwa audio, lakini baadaye anaweka vionjo vyake yeye, yani hapo ndo kushirikisha kwenyewe, yani amefanya vitu vingine ambavyo ni vya ziada kwenye huo wimbo itokee kwenye audio.
audio itoke vizuri. Sasa inawezekana pia hata huyu jamaa naye akaona huyu mtu ni mtu mzuri anafanya vizuri. Alikiba alihuenda alivutiwa na huyu jamaa Asbu kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, tofauti kabisa na ma-DJs wa Bongo. Ma-DJs wa Bongo hawawezi kufanya vitu kama hivi kwa sababu wao wanampeleka mtu studio, anafanya kazi basi, ila yeye haweki mkono wake awachanganye chochote na kufanya ladha mziki iwe tofauti, yani iwe mpya kabisa masikioni kwa watu wengine ambao wanakuwa wanaisikiliza, mtazamaji. Sasa kwa hiyo ukisikiliza wimbo uwezi kuelewa ghafla ghafla, ila utausikiliza mara kwanza, mara pili, mara tatu, utakuja kugundua huu wimbo uko tofauti kabisa na ladha yake iko tofauti kabisa na nitamu, na utagundua kwamba huu wimbo utakaa muda mrefu kwenye soko ya Bongo Flava. Mtazamaji, na yawezekana hauelewi, na unaweza kutoa maoni yako kwa jinsi unavyoelewa wewe kwenye comment hapo, na sisi tukajua kuhusiana na hii kazi ya Alikiba. Japo kuna watu wengine wanasema huyu jamaa bora angetulia asifanye mziki, na ni kawaida kwa sababu hauwezi kupendwa na kila mmoja, yani duniani wote wakupende, hata uwe mpole kiasi gani. Nitakusolea mfano, hata Yesu mwenyewe hakufanya kosa lolote duniani, ila alisulubiwa kwa na watu wengine ambao hawakumpenda. Kwa hiyo wewe ni nani ambao ufanye kila kitu kila mtu appreciate kile unachokifanya? Kama kuna watu 10 katika watu 20 wana appreciate au watu 50 wana appreciate, basi endelea kufanya kitu chako unachokiona kiko sawa, na as long as haumuathiri mtu yeyote, yani hakileti madhara kwa mtu yeyote, basi endelea kufanya. Kwa Alikiba hii ngoma kwangu mimi binafsi, kwa mtu ambaye anaweza ninajua mziki mzuri, najua ladha za mziki ziko vipi, basi nitakwambia hivi, hii ngoma itakaa muda mrefu kwenye game, na itakaa muda mrefu kwa sababu ya jinsi vionjo alivyovitumia. Namaanisha kwamba utausikiliza leo, utausikiliza kesho, kesho kutwa, mwakani, baada ya miaka mitatu, utaona kama ni bado ni wimbo mpya uliotoka kwake Alikiba, na tofauti kabisa na baadhi ya ngoma. Utasikiliza mara kwanza utaupenda, mara kwanza, mara pili, mara tatu, hamna jipya. Na kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya hapa Bongo, hata wasanii wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri, lakini nao wako hivyo. Kuna baadhi ya ngoma ambazo wakizitoa ni kama Big G, unatafuna baada ya muda fulani, dakika 30 pia inaweza kuwa ni nyingi, lakini unaitema haina ladha yoyote tena, inakuwa imeisha. Kwa hiyo mtazamaji, kama una lolote, una maoni yako kuhusiana na hii kazi kutoka kwa Alikiba ambaye amemshirikisha DJ Sbu, toa maoni yako na sisi tutapokea kwa mikono yote ambao tumejaliwa, na tutaelewa mtazamo wako. Kuna wengine wanadai kwamba huyu mtu mziki wake anafanya haueleweki, na kwa sababu tu ya, naweza nikakwambia ni kwa sababu ya jinsi wewe mtazamo wako ulivyo na kwake yeye. Kwa hiyo toa maoni yako na sisi tuweze kuelewa kuhusiana hii kazi kutoka kwake msanii Alikiba, ambapo ameshutia hii video, ameshutia South Africa, amefanyia audio South Africa na kila kitu, japokuwa amelilize akiwa Tanzania. Mtazamaji, toa maoni yako. Asante nikuage kwa kusema hivi, endelea kutazama video zingine zilizokuwepo kwenye channel, kwa sababu zipo zitakazo kufunza, lakini pia zipo zitakazo kufanya uburudike, mtazamaji. Asante, bye bye.